Hapo jana taarifa ziliweza kugonga vyombo vya habari ya kwamba mwanawe ambaye ni mwigizaji na mcheza filamu nchini Kenya akitambulikana kama Gloria Moraa, ila kwa wengi jina lake wanalomtambua nalo stijini ni Nyaboke Moraa, ambaye ni comedian na actress hapa nchini Kenya, kwamba aliweza kumpoteza mwanawe. Ila kizungumkuti na maswali ya wengi ni je, aswa ni kipi kilichoweza kumtokea binti ambaye ndipo alikuwa tu kashaanza maisha yake kama mwanafunzi wa chuo kikuu akifanya kosi yake undergraduate. Binti huyu jina lake ni Mary Moraa, ambaye ana miaka 19 pekee. Baada ya taarifa hizi, tuliweza kukita kambi na kuweza kufanya uchunguzi wetu kidogo, ndipo aswa kudhibitisha ni kipi kilichokuwa kikiendelea na aswa ni nini kilipelekea binti huyu kuweza kuaga dunia. Na baada ya chunguza zetu, yale ambayo tumeyafumbua ni ya kuatua nyoyo, na pia ili linapata kutusisitizia ya kwamba Nyaboke Moraa wakati huu anahitaji maombi ya Wakenya, na anahitaji kuweza kumpa dua zote tuwezazo ndipo aweze kustahimili uzito. Cha kushangaza ni kwamba Nyaboke, kifo hiki cha bintie sio kifo cha kwanza kuweza kutokea katika maisha yake mwaka huu. Inaaminika mwaka huu katika familia yake ameweza kuwapoteza sasa takriban watu 6, ikiwa ni wiki chache tu ambazo zimepita ambapo nduguye mkubwa wa Nyaboke aliweza kuiaga dunia. Nyaboke amekuwa akifanya kazi kama mwigizaji kwa muda mrefu. Jina lake limekuwa likienea sana katika mitandao ya kijamii. Ila ikumbukwe pia Nyaboke alitambulikana sana mwaka 2021 pale ambapo taarifa ziligonga vyombo vya habari kuhusiana na kifo cha moja kati ya wachezaji raga maarufu sana nchini Kenya. Moja kati ya wachezaji raga ambao walitambulikana sana, akitambulikana kama Benjamin Ayimba, alikuwa ni mmewe Nyaboke Moraa. Nyaboke ana watoto watatu, vijana wawili. Na baada ya kifo hiki kilichotokea hapo jana, ujumbe aliyoutoa Nyaboke alisema, siamini kana kwamba kuna Mungu kwa sasa. Lakini machungu ya kumpoteza mtoto yanaweza mfanya mtu aseme chochote. Ila kwa sasa kile ambacho wengi wamekuwa kikipoint out baada ya kifo hiki cha bintie ni kwamba external forces are involved. Aswa ukumbuke Nyaboke ametokea eneo la Kisii, katika jamii ya Wakisii, ambapo story za kishirikina zimekita kambi kule, na vifo 6 katika familia kwa muda ambao hata mwaka mmoja hujakamilika ni jambo la kuweza kulitilia makini, ni jambo la kulichukulia na kuweza kulitilia makini. Maana it is not normal losing 6 family members in a span of 6 months as we are being told. A lot of Kenyan celebrities, ikiwemo wanamuziki pamoja na waigizaji, wameweza kuungana kwa wakati huu kuweza kutuma rambirambi zao kwa familia hii. Ila kile tunachokisema, wakati huu maombi ndio kitu cha muhimu. Dua ambazo unaweza mpa huyu binti pamoja na familia yake ndizo zinaweza saidia kwa kiasi kikubwa. Katika mtandao wa TikTok, wengi wameexpress their frustration baada ya kifo hiki, wakidai ya kwamba there is nothing ambayo imeweza kuwaumiza na kuwachoma nyoyo zao kama taarifa hizi ambazo wamezipokea. So sisi kama celeb kona ki baada ya chunguza zetu tumegundua this is not just a natural death. Kumbuka huyo binti alikuwa mchanga, alikuwa bweri wa afya ukimtazama katika picha zake na mamake na jinsi ambavyo walikuwa akiishi. It tells you a lot that they had a chemistry, that the girl was so healthy and the girl was looking forward to having a full life in front of her. Lakini
the unpredicted happened, where she yesterday passed. So all we can do ni kumwomba subhana wa taala aweze kumjalia nyabuke kwa wakati huo mgumu. So for those that are asking what really led to the death of this young beautiful lady, all we can tell you is that this is not a normal death. And normal deaths don't happen to kids. Vifo vya namna hii sio vifo vya kuweza kusema vimetokea sijui kwa ajili gani, sijui alikuwa mgonjwa, la hasha. Alafu historia hiyo ambayo nimekupa ya familia kwa kipindi cha mwaka mmoja kuwapoteza watu kama hao inakuarifu kwamba there are external forces involved in this. And all we can do right now for these actress who has been doing and entertaining us for a very long time in our social media pages is to keep eye on our prayers. Yes, ayo ni ayo kwa sasa. Kumbuka hii ni celeb kona KE, usibanduke kama hauja subscribe.